nilikataza serikali lakini haisikii. Wanaangalia tu hivi watoto wangeendelea kukufa. Hatufanyi kitu. This is very bad. Nikaambia serikali ya kwanza, enda msaidie watoto wazure, wasiambiwe walale nje, lakini hawasikii. Bado wanaendelea kuacha watoto wakufe. Hasa mimi mwenyewe ninaenda huko. This is very bad. Nimekazirika vibaya sana. This is very bad. Onsongo. Nini nakuona niuliza na unaona watoto wanakufa? Asira ni ya nini ya asubuhi yote? Unaona watoto wanakufa na wewe unakuta kuniuliza hapa nini asira kufa? Oh, eh? Ni story ya huyu pastor na anajiita Mackenzie. Huyu msitui ni mama kama zikuwa na huko. Sasa, unaenda hadi wapi? Unajua unaenda wapi? Ninaenda Kilifi. Kilifi? Kilifi yenyewe watu unajua mahali iko? Si Kilifi iko Kisumu, mimi ninaenda huko na ziko tokezi. Kisumu? Si Kilifi iko Kisumu. Na mimi makazi vibaya sana. Lakini huu pastor afanyi vizuri. Afanyi vizuri. Yeye anadanganya watu wasikule, walale njaa, wasikunywe maji. Sasa mimi mwenyewe mimi ninataka nienda huko. Tu ninaona askari kabla wasaidie watu, wanapiga makamera mapicha kabla wasaidie. Sasa mimi mwenyewe nataka nienda huko. Na hiyo pastor sijui ni mama Kenzi ama ni makamasi. Lazima leo au wao. Atachua? Leo yeye ndiye atana kwa shetani kabla ende mbinguni. Sasa yeye anadanganya aje watu wasikule na yeye mwenyewe anakula na hakuna kitambi. Hata mimi ndio nimesanga. Wavurana watoto wazure wamekufa wamelala huko chini. Alafu askari hawazifanyi kitu. Hawafanyi kitu bwana. Unajua sana nilikuona. Lakini hawakunisikia. Hasa wote niende mimi mwenyewe. Kiboko ni yao. Wote niende mimi mwenyewe. Naona umejiami vibaya sana. Nimejiami vibaya sana. Kwanza unanipotezea mtu atoka hapa. Sorry mkubwa. Wewe fika. Nifungie hapo. Tutuko na wewe pamoja. Alafu nikuulize Kilifi iko wapi? Hey! Chai! Okay. Chai!